ulimwengu wataharuki. Watu hawa na wengine waliokuwa wamemuona Yesu na wengine kusikia habari zake, huyo Yesu aliye mpole na mnyenyekevu, asiye na majivuno wala majigambo wala hila, tabia yake iliumbika ndani mwao. Hata ikaandikwa hivi kuhusiana na hawa waliojitoa kwa Yesu. Waraka wa kwanza mtume Paulo kwa Timotheo, ile sura ya 4 fungu la 12, kaandikwa: bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Wakristo wale walikuwa kielelezo kwao waaminio katika usemi, hawakuwa na maneno ya kihuni. Katika mwenendo, tabia waliokuwa nayo na mwenendo mzima kwa ujumla uliaksi kwamba hawa ni wafuasi wake yule ambaye kanisa la Kiyahudi chini ya kuhani mkuu walifundisha kwamba ni mtapeli. Lakini kingine akasema katika upendo na imani na usafi. Hawa ndio waliokuwa Wakristo. Watu hawa mtume Paulo huyo huyo akiandika kwenye waraka wake wa pili sura ya kwanza fungu la 13, watu wao wakashika kielelezo cha maneno yenye uzima waliokuwa wameyasikia kwa Yesu, na wale waliosikia kwa Yesu wakaambukiza wenzao katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Wale watu wakajionyesha katika mambo yote kwamba wao wenyewe ni kielelezo cha matendo mema katika mafundisho yao, wakionyesha kwa usahihi na ustahivu. Hayo unaweza kuyakuta kwenye waraka wa mtume Paulo kwa Tito, ile sura ya 2 fungu la 7. Wakristo hawa, taarifa zingine ni hizi. Ile waraka wa kwanza mtume Paulo sura ya 4 fungu la 4. Fungu la 7. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae. Wakristo walikataa hadithi za kizee zisizokuwa na dini. Leo ni jambo la aibu. Unaenda ibadani, mtu anakupa visa vya kijinga kijinga, halafu nasema amina. Yani unasema iwe hivyo hivyo. Huwa hivyo visa vya kijinga kwamba viendelee. Sikia. Mathayo sura ya 12 fungu la 36. Anasema kila neno lisilo maana watakalo nena wanadamu watatoa hesabu siku ya hukumu. Swali, umenena maneno mangapi ya kijinga? Umesema iwe hivyo kwenye maneno mangapi ya kijinga ambayo rafiki yako, kiongozi wako alikuletea na wewe ukakubali? Siku ya hukumu na cha kujibu. Mwito, hizo dhambi kazitubu maadamu ungali hai leo na nafasi ngali. Vinginevyo utakwenda kupotea. Lakini Wakristo, kwa sababu ya mienendo hii, hawakuwa na tabia ambazo leo wengi tunaosema Wakristo tunazo. Hawakuwa hivyo. Lakini sababu ni kwa kuwa maneno ya Bwana ilikuwa lazima yatimie. Angalia Yeremia sura ya 3 fungu la 15. Maneno ya manabii yakatimia kwa watu hawa kuhusiana na urithi wa Bwana. Bwana alikuwa ametabiri kupitia kinywa cha nabii Yeremia kwamba, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakao walisha kwa maarifa na fahamu. Ulimwengu tulionao umekosa wachungaji wenye maarifa na fahamu za kuwafanya watu wajue yuko Mungu mbinguni na yuko shetani duniani. Omba nikwambie, hitaji la ulimwengu tulionao kwa sasa ni kwamba wapatikane wanaume na wanawake wenye maarifa ya kweli juu ya Biblia, watakao wafurahisha watu kwa maneno ya Mungu. Hicho ndicho ambacho ulimwengu tulionao umekosa na ndicho unachokihitaji. Ulimwengu ulipokuwa katika mazingira hayo ulitaharuki juu ya wachungaji hawa. Ul
ulitaaruki. Hata ikasemwa hivi, angalia Matendo sura 17 fungu la 16, ikasemwa hivi. Watu hawa walioupindia ulimwengu wamefika huku nako. Hizo ndizo zilikuwa kelele za kila mpenda dhambi na kila aitendaye. Katika usemi wako vizuri, katika mwenendo, katika tabia, ni kielelezo. Watenda dhambi walilia. Watenda dhambi walilia. Ulimwengu ulitaharuki. Wakasema walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Tunashona nguo, tunaandika maneno ya Biblia. Mimi ndime njia kweli na uzima, kwa sababu tabia tulizonazo ni chafu. Tabia tulizonazo sio kielelezo. Ila tunataka tuwatapeli watu kupitia nguo. Na ndio maana watu mala kanzu ndefu, mala navaa Roma Nicola, mala sijui ameshona t-shirt. Sikiliza. Moyo wako mfungulie Yesu akae. Atabadilisha tabia kama alivyombadilisha Zakayo. Mungu aweze kukubariki sana unapotafakari hayo. Hayo mafungu niyo yatamka. Ulimwengu namna ulivyotaharuki, maisha walioishi, watu wakawatambua kwamba hawa walikuwa pamoja na Yesu. Hivyo wakaitwa wale ni Wakristo. Jina wa Kristo ndilo lilofanya mamilioni ya Wakristo wakati ule wafe. Japo kwa sasa Ukristo inaonekana ni heshima. Mungu aweze kukubariki.